Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu. Andika shinda kushindwa kwa kuitolea sadaka ya ufadhili elimu yako, ili Mungu aifadhili itumike kama njia ya kufanikisha maisha yako. Samueli wa pili sura ya 22 na ule mstari wa 26. Biblia inasema, na kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, na kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Inua mikono yako juu tuombe. Baba, katika jina lako Yesu, wewe ni Mungu mwenye kufadhili kwa mtu yule ambaye amekufadhili. Na Bwana, umeahidi kujionyesha kwa mtu mkamilifu, na jioni ya leo jionyeshe kwa wanaotaka kuona mkono wako. Waka ambao wamefungwa kielimu, waka ambao wamefungwa kiafya, waka ambao wamefungwa kiuchumi, leo Bwana ukawafungue. Ondoa kila zuio lililowekwa katika ulimwengu wa roho. Ondoa kila zuio lililowekwa katika ulimwengu wa mwili. Leta msaada kwa yeye ambaye unataka kumsaidia. Bwana, jidhihirishe katika uwezo na katika nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kila mmoja wetu aseme amina. Nianze kufafanua kidogo. Sadaka ya ufadhili ni nini? Andika. Au neno ufadhili ni nini kwanza? Ufadhili maana yake ni msaada wa kuwezesha kitu kutenda. Kwa hiyo sadaka ya ufadhili maana yake ni sadaka inayotafuta msaada wa kimungu kumwezesha mtoa sadaka ama mtolewa sadaka kutenda. Tafsiri ya kwanza, nini maana ya ufadhili? Ufadhili maana yake ni msaada wa kuwezesha kitu kutenda. Full stop. Nini maana ya sadaka ya ufadhili? Sadaka ya ufadhili maana yake ni matoleo maalum yatolewayo na mtu wa Mungu anayetafuta msaada wa kimungu ili umwezeshe kutenda. Tunaposema sadaka ya ufadhili ni nini? Sadaka ya ufadhili maana yake ni matoleo maalum anayoyatoa mtu wa Mungu wakati akitafuta msaada wa kiroho utakaomwezesha yeye ama anayemtolea kuweza kutenda lile alilokusudia kutenda kwenye hilo eneo husika. Kwa tumesoma Samueli wa pili sura 22. Bwana anasema kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye kufadhili. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili. Kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Sasa leo tunapoongelea shinda kushinda kwa kuitolea sadaka ya ufadhili elimu yako, ili Mungu aifadhili. Maana yake ailetee msaada. Aletee msaada elimu yako. Aletee msaada biashara yako. Aletee msaada kazi zako. Lakini leo nilikusudia kuongelea elimu. Unaweza ukawa umesoma lakini elimu yako sio msaada. Unaishi kama mtu ambaye hakusoma.
kwa sababu elimu yako ndani yake haina msaada. Sasa unapogundua mambo kama haya, lazima ujifunze kimkakati. Nifanye nini ili elimu yangu ilete msaada au iwe faida kwangu? Elimu ya watoto wangu iwe faida kwa familia. Nifanye nini? Danieli sura ya 1 mstari wa 3 hadi wa 5. Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi, awalete baadhi ya wana wa Israeli, uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa. Akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kama unanielewa sema amina. Andika elimu. Elimu ni eneo ambalo linahitaji msaada wa kiroho ili lipate kutumika kama mlango wa fursa kwake yeye aliye na hiyo elimu. Kwa hiyo miguu yake mwenye elimu lazima iombewe. Nikisema miguu maana yake hatua. Miguu yake mwenye elimu maana yake hatua zake mwenye elimu zinahitaji msaada wa kiroho ili aweze kwenda kwenye marango yaliyobeba fursa zake. Kwa hiyo akina Danieli tumewasoma, Hanania, Mishaeli na Azaria walipofika katika nchi ya Babeli walikuwa ni wengi taifa zima, lakini mfalme Nebukadneza aliagiza, nitafutieni vijana wenye elimu. Hawakutafutwa vijana wowote, walitafutwa vijana wenye elimu. Kwa maana yake Hanania, Danieli, Mishaeli na Azaria walikuwa ni tofauti na vijana wengine kwa sababu walikuwa na elimu. Hasa wamekwenda katika nchi sio yao, wako wamishoni Babeli. Lakini tunaona hapa kitu kinachoitwa elimu kinajitokeza. Kwa hili uweze kuelewa, andika swali lifuatazo: kwa nini nimesoma? Kwa sababu kama Mungu amekuruhusu wewe usome, wewe ni tofauti na mtu ambaye hakusoma. Kwa kama uoni thamani ya elimu yako, hautaona thamani ya kuiombea. Kama elimu yako sio mlango wa fursa, huwezi kuiombea. Kama elimu yako sio mlango wa mafanikio yako, huwezi kuiombea kwa sababu haikusaidii. Kwa kila aliyeenda shule, Mungu alikuwa na sababu kwa nini aende shule. Kama umeenda shule ngazi yoyote, Mungu ana sababu. Na hiyo sababu yenye sababu za kimungu ndiyo tunayojifunza leo. Kwa nini tujifunze? Kuna watu walilogwa kupitia elimu. Matokeo yake maisha yao ni mahangaiko tu. Sasa wewe unafikiri umerogwa wewe, watu hawakuroga wewe, waliroga elimu yako. Matokeo yake umekuwa na maisha magumu. Andika, watu wanaroga elimu, hawarogi mtu. Wanajua kwa elimu yako, wanajua kwa maarifa ambayo Mungu ameyaweka kwako, wewe utawapita, wanakushusha. Sasa tukiangalia elimu kama mlango uliobeba fursa, kila mtu ataombea. Kwa elimu yako ni lazima uitolee sadaka ya ufadhili. Nimesema ufadhili maana yake ni msaada unaowezesha kitu kutenda. Kwa elimu yako ili iwe fursa, lazima uitolee sadaka ya ufadhili. Elimu ya watoto wako ili iwe fursa, lazima uitolee sadaka ya ufadhili. Kitabu cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 33 anasema, miguu yangu
anaifanya kuwa ya kurungu na kuisimamisha mahali pangu pa juu. Bwana asifiwe. Kwa mtunga Zaburi anasema miguu yangu. Tumesoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Tunaona miguu ya Danieli, Anania na Adharia na Mishaeli inasimamishwa. Kwa hapa anasema miguu yangu anaisimamisha mahali pa juu. Kwa hili miguu yako isimame mahali pale ambako Mungu amekusudia uisimamishe. Lazima miguu yako ya kielimu iwe na sauti kuliko miguu mingine iliyoko pale. Kwa wanapoita wenye elimu wanaenda wenye elimu, wanaenda kwa miguu. Wanapoita wasomi wanaenda kwa miguu. Kwa hapa tunaongelea steps, hatua za mtu aliyesoma. Hili zifanikiwe, lazima mbele yake kuwepo na sadaka yenye sauti. Kwa limeandika, limesema miguu yako kielimu. Hili simame mahali pake, lazima uitolee sadaka ya ufadhili ili uwe na sauti zidi ya sauti ya miungu katika eneo la elimu. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 21. Basi kwa habari za hao vijana 4, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme kuwaingiza, mkuu wa matowashi aliwaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Na yeye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwa wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli. Basi kwa habari za hao vijana 4, Mungu aliwapa hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme kuwaingiza, mkuu wa matowashi aliwaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Na yeye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Sema amen. Hapa wanatajwa waganga na wachawi. Walitoka wapi? Walipoita kusanyiko la vijana wenye elimu, kila mtu alienda. Hawa wanaomtegemea Mungu katika elimu wakaenda, na wao wanaotegemea waganga na wachawi wakaenda, wote kwenye interview. Uwanja ni ule ule, kila mtu anatafuta fursa kupitia mlango wa elimu. Mwenzako ameweka miungu, na wewe weka Mungu. Unapoenda kufanya biashara, kuna wanaokwenda na miguu ya uganga na miguu ya uchawi. Wewe nenda na miguu ya Mungu aliye hai, iwe ndio miguu yako. Unapoenda kusoma, wako wanaoenda na miguu ya waganga na wachawi. Chuo kile kile, soko lile lile, shirika lile lile, kampuni ile ile, kazi yake ile ile. Kila mtu ana sababu za kiroho. Kwa ni bahati mbaya mpendwa, anapofikiria kwamba yeye ameenda pale, hakuna wengine upande wa pili. Hiyo ndiyo kasoro tulionayo. Wakati unasema mimi nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, na anayetegemea mganga anasema nayaweza yote katika mganga wangu anitiaye nguvu. Kumbuka anachokifundisha, shinda kushindwa. Kwa hiyo Biblia inasema hawa akina Daniel waliposimama mbele ya mfalme, kuna kazi mbele yao. Kazi zimetangazwa muda wa miaka 3. Mchujo umefanyika. Kwa walipoita waliosoma, hao walienda na miguu, wakaenda kusimama mbele ya mfalme.
Kwa hii miguu ni miguu iliyobeba elimu. Kwa unaweza ukawa na miguu iliyobeba elimu, miguu iliyobeba utajiri, miguu iliyobeba biashara, miguu iliyobeba yaani inafuatana miguu yako. Lakini leo mimi naongelea miguu iliyobeba elimu. Kwa walipoita wenye elimu, wenye ambao hawana elimu hawakwenda. Safari haiwahusu. Kwa wakaenda wenye elimu. Biblia inasema wakapimwa. Lengo wachuje. Kwa kwenye kipimo ambacho mfalme alipima, alikuwa anaangalia na mambo ya rohoni. Kwa kama kuna tajwa uganga na uchawi, maana yake kulikuwepo na mchujo wa kiroho. Kwa tumesoma hapa Danieli 1:17-21, anasema hao walipopimwa walionekana bora mara 10 kuliko wale waliotegemea uganga na uchawi. Kwa na wewe mwanafunzi, na wewe mwanachuo, unapopimwa kwenye mitihani yako, unapopimwa kwenye interview, unapopimwa kwenye kazi, performance yako iwe bora mara 10 kuliko wanaotegemea majini, mizimu na matambiko na uganga na uchawi. Ndicho hicho. Kwa kama kuna kuonekana bora, maana yake kuna kinachoonekana dhaifu. Kwa ubora unapimwa na kitu kingine. Kwa ili mtu wa Mungu aonekane bora, ni lazima awe na kitu kinachomfanya kuwa bora, ambacho ni sadaka ya ufadhili. Sadaka ya ufadhili kwenye elimu, ukiitoa kwa ajili ya elimu yako, itafanya elimu yako ionekane bora kuliko elimu za watu wengine wasiotoa sadaka ama wanaotoa sadaka kwa miungu. Mwanzo sura ya 4:7, fungua Biblia yako. Anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Kwa haya maneno Mungu anamwambia Kaini. Kwa nini anamwambia Kaini? Kaini alishindwa kutoa sadaka bora, akatoa bora sadaka. Kwa Bwana anamwambia sadaka yako sijaipokea, nimepokea sadaka ya Abili. Kwa hiyo kama unataka na wewe upate kibali mbele zangu, nikuletee msaada, toa sadaka bora. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 7. Ukisoma pale unapata picha. Lakini mimi msitizo wangu uko kwenye mstari wa 7. Anamwambia Kaini, sawa, kama sadaka wote mmeenda kutoa sadaka, lakini kuna aliyetoa sadaka bora. Kwa wote inawezekana tumesoma, wote tumeenda shule, wote tumesoma, wote tulikaa chuoni, wote tulikaa darasani, lakini kuna aliyetolea elimu sadaka yake. Ni tofauti na mtu ambaye hakutolea elimu sadaka yake. Muunganiko wako na Mungu upo kwenye sadaka. Muunganiko wa elimu yako na Mungu upo kwenye sadaka. Injili ya Luka 12:32-33. Bwana Yesu anasema sadaka zako zilipo za nini? Za elimu. Naongelea elimu leo. Wewe ni mzazi, una watoto, wengine wamesoma, wengine wameishia barabarani huko. Lakini kama una mtoto anakwenda shule, kama una mtoto amesoma, yuko nyumbani hana kazi, fungua elimu yake. Unaweza ukawa na elimu isiyokuwa na elimu. Tunataka elimu ambayo watu wakiona wanaona maarifa ndani, watu wakiona wanaona ufahamu ndani, watu wakiona wanaona kitu cha tofauti. Huo utofauti unabebwa na sadaka. Luka 12:32 mstari na ule wa 33. Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo, mkatoe sadaka. Sadaka zenu zilipo kielimu, sadaka zenu zilipo kibiashara, sadaka zenu zilipo kindoa, sadaka zenu zilipo, ndipo na nyinyi mlipo. Kwa pale ulipo panategemea sana sadaka zako zilipo. Si kila aliyekwenda kupanda ngazi alifika mwisho wa ngazi. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 ule mstari wa 29 anasema leteni sadaka. Wanafunzi, wanavyuo, mje mbele zangu. Leteni sadaka, mje, manake mnatumia miguu. Lakini hapa tunaongelea miguu ya msomi,
tunaongelea miguu ya mfanyabiashara, tunaongelea miguu ya mkulima. Lazima ibebe sadaka za ufadhili kwenda mbele za Bwana ili Mungu alete msaada. Kama elimu yake ina mikwamo, kama ndoa yake ina mikwamo, kama biashara zako zina mikwamo, kinachoweza kukuamua kimoja wapo ni sadaka ya ufadhili. Mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, kazi zako haziendi, unaomba Mungu. Kama sadaka hakuna, unaweza ukakwama sana pamoja na maarifa yako. Danieli alikabiliana na mfumo unaotegemea uganga na uchawi, lakini waliweza kushinda mazuio ya kiganga na kichawi kwa sababu nyuma yao kulikuwepo na sadaka zinazonena. Danieli sura ya 3 ule mstari wa 24 hadi wa 30. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego ambao ni Anania, Azaria na Mishaeli wakiwa kwenye nafasi za ukuu wa wilaya ya Babeli, Mfalme Nebukadneza alisimamisha sanamu, akataka waiabudu kama Mungu. Kweli wana elimu, kweli wamesoma, wamepata nafasi za ukuu, lakini aliyewapa nafasi ya ukuu, mwajiri, anawaambia hamwezi kukaa hapa mpaka mkubaliane na Mungu wangu. Ukijifunza kidogo, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa. Tunaona wanakamatwa, wanatupa kwenye tanuru la moto. Wakati wanatumbukia kwenye moto, ukisoma haraka haraka inakuwa kama hadithi, lakini ukisoma kwa kuelewa ile ilikuwa ni ibada. Babeli walikuwa na mungu moto anaitwa Nusika. Kwa ile tanuru haikubuniwa. Yule mungu wa Babeli wa moto anaitwa Nusika. Nusika, mungu wa moto. Sio kwamba ile tanuru ilibuniwa siku ile, no. Ile tanuru kila mwaka walikuwa wanatupa watu mule ndani kama kumpa Mungu moto sadaka. Na wengi mnaofahamu Mungu wetu naye anaitwa moto urao. Sisi tuna Mungu moto na wao wana Mungu moto. Sije ukafikiria lile limoto liliwashwa siku ile, na ulikuwepo. Kile ni kiringe cha uchawi cha Mungu Nusika. Hawa wamepata nafasi, wamekataa kumwabudu Mungu wa Nebukadneza, anawapeleka kuwaua kama sadaka kwa Mungu Nusika. Na ukitaka kujua kwamba ni sadaka, angalia kilichotokea. Walipowakamata hawa wasomi, kumbuka wamepata nafasi kutokana na elimu. Kwa hiyo walikuwa wanatupa nini? Elimu. Danieli sura ya 1 walipata nafasi kutokana na elimu. Hawakuwapa sura zao kazi, waliwapa elimu kazi. Wakawa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo elimu ndiyo ilikuwa inakaa kwenye kiti cha mkuu wa wilaya. Sasa wanaitoa elimu kwenda kuichoma kwenye moto. Yaani wewe ni wa thamani kwa sababu ya kile ulichokibeba. Bila hicho hakuna naye kutafuta. Kama umekaa kwenye nafasi kwa sababu ya elimu, hiyo elimu yako ndiye anayokukalisha, sio wewe unaikalisha elimu. Kama elimu yako haihitajiki kwenye taasisi uliyopo, huna kazi. Kwa kinachokufanya uwepo sehemu fulani ni kile ulichokibeba. Kwa kile ulichokibeba kikichukiwa, wewe unatupwa. Kwa elimu yako ikikataliwa, uwezo wako ukakataliwa, ama elimu yake kihujumiwa, wewe umehujumiwa. Kwa unanyang'anywa nafasi kwa sababu elimu uliyo nayo ilikupa nafasi, lakini uwezo kutenda kazi huna kwa sababu huna mfadhili. Ukikosa mfadhili umepoteza nafasi. Kwa Danieli 3 mstari wa 1 hadi wa 30 tunaona vijana watatu hao wanatupwa kwenye moto mbele ya Shadraka, Meshaki na Abednego, na mbele ya Nebukadneza. Ulikuwa ni mchuano wa kiibada. Hawa wanamwambia mfalme, sisi Mungu tunayemwabudu atatuokoa na tanuru ya moto, lakini hatuwezi kuiabudu miungu yako. Ilikuwa wapi hiyo miungu? Pale walipokuwa. Kwa mfalme wakati anawatupa kama sadaka. Twende Danieli sura ya 3 ikusaidie kidogo. Mstari wa 16.
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, mfalme Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile wakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, mfalme. Bwana asifiwe. Bali kama si hivyo, ujue ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana asifiwe. Kwa hapa wanakataa kuabudu. Mstari wa 28, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, akaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Walijitoa. Wakati mfalme anawatoa wawe sadaka kwa miungu ya moto, wao walijitoa miili yao kuwa sadaka kwa Mungu aliye hai. Kwa Bwana akawapelekea msaada kwenye tanuru la moto. Na wewe baba, mama, Mungu atakuletea msaada kwenye tanuru la moto pale kazini kwako, atakuletea msaada. Lakini kinachosimama ni neno kujitoa. Maana yake walijitoa miili yao, wakamwambia Bwana, sisi ni sadaka, tumeisha kamatwa, tuko tayari kuwa sadaka kwako. Kwa Bwana, ukikubali tufe, tuko tayari. Ukikubali tuishi, sisi tutaishi. Haleluya. Nataka uelewe maneno haya anayasema Nebukadneza. Yeye ndiye aliyewatupa kwenye moto, lakini sasa haoni moto tena, anaona sadaka ndani ya moto. Mstari wa 24 Danieli 3, akastaajabu akaona, anasema, je, sisi hatukutupa watu watatu? Mbona naona mtu yule, naona mtu wanne? Kumbuka tulikoanzia. Nini maana ya ufadhili? Ufadhili maana yake, nikaeleza nini maana sadaka ya ufadhili. Nikasema ni matoleo maalum atoayo mtu wa Mungu ili kutafuta msaada wa kimungu kumsaidia kutenda. Hanania, Meshaki na Mishaeli na Azaria hawakuwa na uwezo wa kuzima moto, lakini walipotoa miili yao, Mungu akaleta msaada. Tunaona ndani ya moto kuna mtu wanne anaongezeka. Akajibu akasema, mstari wa 25, tazama, mimi naona watu wanne, nao wanatembea, watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea, wanatembea. Na leo elimu yako ifunguliwe na itembee. Watu wanne badala ya watatu, nao wamefunguliwa, wanatembea. Kwa unaweza ukawa na elimu iliyofungwa, unaweza ukawa na biashara iliyofungwa, unaweza ukawa na huduma iliyofungwa, lakini leo Bwana hakufungue miguu yako, utembee na usonge mbele kiroho na kiuchumi. Kama unaelewa sema amina yenye nguvu. Wanatembea, wamefunguliwa, wanatembea. Na leo Mungu afungue elimu yako na elimu za watoto wako, watembee. Kutembea maana yake ni kwenda hatua nyingine. Nao wamefunguliwa, wanatembea. Kwa nini wamefunguliwa, wanatembea? Nebukadneza anasema wametoa miili yao kuwa sadaka kwa Mungu wao. Kwa sababu ya kwanza iliyowafanya wafunguliwe ni kule kujitoa. Maana yake walikuwa tayari kufa, lakini si kufa kwa kuliwa na nuska. Wanaambia Mungu, ukikubali tuwe sadaka kwako, sio kwa miungu. Bwana asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Si kila aliyepigana vita alishinda vita, na si kila aliyepigana vita alishinda kwa wakati. Lakini nikwambie kitu kimoja, unaweza ukawa na ujuzi, unaweza ukawa na elimu. Elimu yako usipoitolea sadaka ya ufadhili, inaweza kuchelewa kufika ilipokusudiwa kufika. Inaweza ikanyang'anywa miguu, badala ya kutembea ikafungwa.
Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanafungwa, walifunga elimu yao. Walipata nafasi kutokana na elimu. Wakakaa kwenye viti kutokana na elimu. Siku wanafunga, walifunga elimu. Na siku wanafunguliwa, walifungulia elimu yao. Kasome mwisho, mfalme akawakuza, akawapa heshima kubwa. Lakini wanaipata wapi baada ya kufunguliwa? Wanatembea sasa kwenda hatua nyingine. Kwa mara nyingi mazuio ya kiroho yanawekwa kwa watu wa Mungu wasikae kwenye nafasi, kwa sababu wao hawatoi sadaka kwa ajili ya elimu zao. Twende Danieli sura ya 2 mstari wa 46 na 49. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamuomba mfalme, naye akaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa kiketi katika lango la mfalme. Sema amina kwa Yesu. Mfalme Nebukadneza anaamuliwa na Mungu atoe sadaka ya ufadhili kwa Mungu wa Danieli. Mfalme Nebukadneza aliamuliwa na Mungu atoe sadaka. Anasema, ninatoa sadaka kwa Mungu wako Danieli, kwa sababu Mungu wako ni Mungu wa miungu. Kumbuka, Danieli anapata nafasi ya kusimama mbele ya mfalme kwa sababu ya elimu. Maana yake Mungu aliyebeba miguu yako ya elimu ndiye Mungu wa miungu kuliko wote wenye elimu ndani ya Babeli. Akamweka juu. Danieli hakusimama pale kwa sababu nyingine, alisimama pale kwa sababu ana elimu yenye Mungu ndani. Kwa mfalme Nebukadneza hapa anatoa sadaka kwa Mungu wa Danieli. Anasema, Mungu wenu. Kamuona wapi? Kamuona wakati Danieli amesimama mbele za Bwana. Kamuona wakati Danieli amesimama kwenye lango la mfalme. Anasema, Mungu wenu. Kwa hili Mungu wenu afanyike msaada penye ufalme wangu, mimi natoa sadaka kwa huyo Mungu, sadaka ya ufadhili. Mungu ni fadhili. Mungu niletee msaada. Mungu analeta msaada kwenye mfumo wa ufalme kwa sababu mfalme alitoa sadaka. Cha pili kilichotokea pale, Danieli kutokana na sadaka aliyotoa mfalme, Biblia inasema akakuzwa, akawa mkuu wa maliwali, akawa gavana mkuu. Maana yake akapandishwa cheo. Kilichotangulia sio cheo, ilitangulia sadaka. Hakuonekana Danieli kuwa gavana mkuu kabla sadaka haijawekwa ya ufadhili. Kumbuka, Nebukadneza hakutoa sadaka kwa niaba yake, bali alitoa sadaka kwa niaba ya Mungu wa Danieli. Anamtolea Danieli sadaka kwa Mungu wake. Yeye alikuwa abudu Mungu huyo, kwamba Mungu wako nimemkubali, naweka sadaka. Maana yake Mungu mfadhili Danieli. Jambo la tatu lililotokea mahali pale, Danieli akawekwa kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Yani akawa boss. Waganga na wachawi, mifumo ya kiroho ikaacha kutegemewa katika ufalme, akategemewa Mungu aliye hai. Danieli 5:11 anasema, yuko mtu katika ufalme huu wa Babeli, baba yako mzee Nebukadneza alimtegemea. Lini? Alipoanza kutoa sadaka. Kwa ile sadaka ikamleta Danieli, badala sasa ya wachawi na waganga kuonekana wanafaa kwenye mfumo, walienda likizo kipindi chote cha Danieli. Danieli 5:11 tusome. Anasema, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam,
mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Danieli 2:46-49, siku alipotoa sadaka. Kwa unaweza ukafananishwa na waganga. Unaweza ukaonekana wewe na yeye mganga fulani hivi na mchawi fulani, kwa sababu una sadaka inayokubeba kukutofautisha na sadaka za waganga na wachawi. Nebukadneza ili amuone Danieli, ilibidi atoe sadaka kwa Mungu wa Danieli. Na alipotoa sadaka ya Mungu wa Danieli, Danieli alipanda vyeo. Akapanda cheo cha kwanza kwa gavana mkuu, cheo cha pili akawa ndiye mkuu wa waganga na wachawi. Maana yake kila goti lilipigwa. Akiwepo Danieli hauruki na ungo. Akiwepo Danieli haurogi. Na ukiroga uchawi wako na bounce, kwa sababu Mungu wa Danieli ni Mungu wa miungu. Kwa nini wanarogwa? Kuna sadaka ya ufadhili. Ufadhili ni msaada unaowezesha kitu ama mtu kutenda. Kwa sadaka ya ufadhili ni sadaka inayowezesha mtu kiroho kutenda against na nguvu za kiroho nyingine. Kwa unapoenda sehemu yote, kuna ulimwengu wa roho wa kwao na wa kwako. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa kama kuna hawa na kuna sisi, kuna tofauti. Kama kuna hawa waliosoma na kama kuna hawa tuliosoma, sisi tumesoma na wao wamesoma, tofauti yetu nini? Ni sadaka ya ufadhili. Kwenye elimu yako unamtaja nani? Kwenye elimu ya mwanafunzi unamtaja nani? Kwenye elimu yako ya chuo unamtaja nani? Kwenye elimu yako ya biashara unamtaja nani? Kwenye elimu yako ya sheria unamtaja nani? Kwenye uinjinia wako unamtaja nani? Hawa wanataja magari kabla hawajakorokochoa. Wewe unanyamaza, wanakukorokochoa na wewe. Kwa Bwana anataka utoe sadaka. Sababu za kwanza, Mungu akuletee msaada. Msaada utakao kuwezesha. Kwa hapa nitaji haraka haraka kwa nini tutoe sadaka. Sababu ya kwanza ya kutoa ufadhili ni kutaka msaada kutoka kwa Mungu kupitia hiyo sadaka ili akuwezeshe. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana ana nguvu. Nguvu za Bwana azishuki kwa mtu kama dodo, lazima uzitake. Kwa yeyote anayetaka msaada lazima aombe msaada toka kwa Bwana. Mtakeni Bwana kwenye elimu zenu, kwenye biashara zenu, kwenye kazi zenu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Naye anasema leteni sadaka mje mbele zake. Kwa wewe unayetaka msaada, nenda na sadaka zako za ufadhili. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii naomba msaada wako. Kwa sadaka hii naomba uweza wako. Kwa sadaka hii naomba nguvu yangu iende na mimi ninapokwenda kielimu. Kwa nini utoe sadaka ya ufadhili? Kwenye elimu kwa ajili ya elimu, kwenye biashara kwa ajili ya biashara, kwenye ndoa kwa ajili ya ndoa, kwenye kazi kwa ajili ya kazi, kwenye kilimo kwa ajili ya kilimo, kwenye ufugaji kwa ajili ya ufugaji. Kwa nini nitoe sadaka kwenye maeneo hayo ya ufadhili? Lengo ni nini? Ni kuzima sauti. Hii sadaka unapoitoa unakuwa unazima sauti za waganga, sauti za wachawi, sauti za miungu zilizopewa sadaka kinyume na wewe, kukuzima wewe unazizima. Mambo ya Walawi 17:7. Bwana anasema hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Majini yanapewa sadaka. Wewe usiyape majini sadaka. Usiipe mizimu sadaka. Usiyape waganga sadaka. Usiwape wachawi sadaka zako. Bali sadaka zenu za ufadhili mtazileta kwa Bwana awe mfadhili wenu. Mambo ya Walawi 17:7. Bwana anasema hamtatoa sadaka zenu kwa majini. Na kama yanapewa sadaka, lengo lake nini? Ya kufunge wewe usiyapa sadaka. Umesoma umefungwa na majini, umesoma umefungwa na wachawi. Walitumia mlango gani? Sadaka ya ufadhili. Wanaomba msaada kwa majini kudhibiti. Wewe umelala tu. Nenda Hesabu 22 mstari wa kwanza, nenda mpaka wa 20 huko. Watu wa Moabu wakiongozwa na mfalme wao anaitwa Baraki, wakaenda kwa mganga anaitwa Baramu.
wanapeleka sadaka za uganga, ujira wa uganga. Mfalme anamwambia njoo nizofishie, njoo nirogee. Watu hawa wana nguvu kuliko mimi, watu hawa wana uwezo kielimu, watu hawa wana uwezo kibiashara, watu hawa wana uwezo kikazi, watu hawa wana uwezo kihuduma, naomba unizofishie, unirogee. Kasoma Hesabu 22. Mfalme alipeleka ng'ombe 22, alipeleka ng'ombe 21, kondoo 21, mbuzi 21 kwenda kuroga watu. Anaroga nini? Anaroga hatua zao. Israeli hajafika, anamwambia nimeona katika ulimwengu wa roho kuna watu wanakuja. Inatangazwa nafasi ya kwenda kwenye interview. Kabla hujaenda kwenye interview, watu wanakutia kipapai. Watu wanakuona, watu wanafahamu kwamba unakuja. Wanafanya uchawi kinyume na wewe. Leo natangaza, waliofanya uchawi kinyume na wewe, siku utakapotoa sadaka ya ufadhili, hutawaona tena mbele yako. Hapa anasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Wakati gani? Wakati wa kwenda. Farasi ni usafiri unaombeba mtu, gari ni usafiri unaobeba mtu, elimu inambeba mtu mwenye elimu. Tukiisa watu wenye elimu, utakwenda kwa sababu elimu inakubeba. Ndio gari lako, ndio farasi wako. Watu wamemtia farasi mwingine usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha mfanyabiashara, na kufundisha mwanafunzi, na kufundisha mtumishi, sadaka ya ufadhili ni ya muhimu sana. Unamwambia Bwana ni fadhili, naenda ngazi hii. Peke yako utaenda. Kwa sababu ya tatu ya kutoa sadaka ya ufadhili, iwe ni kwa ajili ya elimu, iwe ni kwa ajili ya biashara, iwe ni kwa ajili ya kazi, iwe ni kwa ajili ya huduma, iwe ni kwa ajili ya cheo, sababu ni kukusaidia wewe uliye na elimu, kukusaidia wewe uliye na mtaji, kukusaidia wewe unayetaka kwenda hatua nyingine, kukusaidia wewe kuwa na sauti kinafasi, kuwa na sauti kinafasi, kuwa na sauti kinafasi mahali utakapokuwa kinafasi. Kuwa na sauti kinafasi. Mwanzo 41 tunamwona Yusufu. Yusufu alikuwa na sauti kinafasi. Mwanzo 41 mstari wa 37 tunaanza kusoma. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kaiona roho ya Mungu ndani ya Yusufu. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Maana yake hakuna mwenye elimu kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Nyumba ni nafasi. Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Watu wangu ni nafasi. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. 44 Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, mimi ni mfalme. Bila amri yako, sio yangu, bila amri yako mtu asiinue mkono. Kwa kuna mikono ambayo haiwezi kuinuka, kuna miguu haiwezi kunyanyuka kupiga hatua. Farao anamwambia bila neno lako, bila amri yako mtu asinyanyue mkono wala mguu. Manaka asifanye chochote. Kwamba bila neno lake utafanya biashara sokoni, utafuga, utalima, utaolewa, utazaa, utasomesha. Si mpaka patikane mtu kuyafuta hayo maneno? Sijui kama unaelewa. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, mimi ni mkuu wa nchi. Bila neno lako, soma mstari wa 44, bila neno lako, bila amri yako mtu asinyanyue mguu wala mkono. Kwa hiyo ukienda kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wamedhibitiwa. Ana mkono kama ana mkono, ana miguu kama ana miguu. Kwa nini? Kuna aliyemfunga. Kwa unaweza ukawa na nafasi isiyo na maamuzi. Una ndoa una maamuzi,
Una biashara, una maamuzi. Una elimu, haina maamuzi. Una utumishi, hauna maamuzi. Leo Mungu akupe sauti kwenye nafasi uliyopo. Kwa neno lako usikilizwe. Kwa neno lako ufanikiwe. Kwa neno lako utakarotamka watu waelewe huyu sio yeye, ni Bwana aliye pamoja naye. Hakukaa kwenye kiti kama boya. Alikaa kwenye kiti akiwa na power and authority kwa msaada wa Mungu. Na Farao anamwambia, kwa sababu Mungu amekusaidia, umeyajua haya, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye hekima, hakuna mwenye amri, hakuna mwenye uwezo kuliko wewe. Msaada unauona nyuma ya Yusufu unaitwa msaada wa Mungu. Farao anatambua. Wewe kazini unatambuliwa kama nani? Ofisini kwako wanatambua kama nani? Kwenye utumishi wako watu wanatambua kama nani? Kuna watu wanakuona wewe, hawamuoni Mungu. Kwa hiyo wakikudhibiti wewe, umedhibitika, kwa sababu Mungu wako hawamuoni. Lazima Mungu wako awe na sauti kinafasi. Maana yake ulipo, Mungu akuletee msaada. Usiende peke yako. Unaweza ukaona kwa nini uombee miguu yako? Kwa nini utolee sadaka ya ufadhili hatua zako? Hii ni sadaka ambayo wewe unaitoa personal kwa sababu zako wewe. Hii sadaka inakupa sauti. Yusuf alipewa sauti. Yuko nchi ya watu, ana sauti. Ana nguvu ya uwezesho. Kila alilolifanya lilileta majibu. Kila alilolisema lilisaidia watu. Kwa nini? Ana sauti. Omba Mungu akupe sauti. Kwa nini nasema ni sauti? Waebrania 11 mstari wa 3 anasema, kwa imani Abeli alimtolea Mungu sadaka. Waebrania 11:3, ingawa amekufa sadaka zake zinanena, zina sauti. Abeli kafa, sadaka zake zipo, zinaongea, zinatajwa kwa sababu zinanena, na wewe sauti zako zinakwenda kunena. Lakini lazima ziwepo. Kama hakuna ni tatizo. Tuna watoto ambao wanasoma kwa sababu wanavaa uniform, hawana sadaka nyuma yao. Shangaa mtoto alikuwa anakwenda vizuri, sasa hivi kapelekwa namba 41 huko. Vile vitoto vinavyotegemea uganga na uchawi vinakaa kisiti ya kwanza, vinaongoza, vinakuwa vichwa. Kwa nini? Kuna sadaka zinawabeba. Hutakaa nafasi ambako competition kuna mchawi na mganga eti wewe best student. How come? Niliwahi kukutana mwanafunzi mmoja, mwaka wake alikuwa Tanzania 1, akapelekwa akamaliza form 4. Ndiye mwanafunzi wa kwanza Tanzania nzima aliyefaulu, akachaguliwa kwenda kwenye shule za vipaji hizi. Wakampeleka mwenye kipaji, kakutana na wenye vipaji. Amekwenda kusoma yule kijana. Ananiambia mchungaji, ghafla nikiingia darasani narara. Kwa badala ya kuwa na nafasi ya kwanza, anafunga mkia kwenye darasa. Ikabidi arudi. Walimu wanashangaa. Best student, kichwa kinakuwa kichwa cha mwenda wazimu. Akarudi, mama yake akamleta hapa kanisani kuombewa, kuweka mikono. Watu walimshughulikia siku alipotangazwa. Kwa nini huyo ayo wa kwanza sio wa kwangu? Watu wakakamata akili, wakatia kwa watoto wao, kamwekea kipapai. Kwa hakuna anachoelewa kwenye hesabu wala kwenye masomo yote yanayofaulu ya sayansi. Walifurahia kuwa best student, hawakuweka sadaka ya ufadhili. Kwa namwambia mama, kwa nini umempeleka mtoto kichwa kichwa? Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua na Sara. Sara na dua vinakwenda na sadaka. Mlete. Kachelewa, wameshamnyoa vishungi. Na weka mikono, analipuka. Yeye anasoma kama nani hapa mtaa wa Keko huko. Kwa naka Keko. Haiwezekani, haiwezekani. Tumeungana, tuko wengi, zaidi ya 400 wananzengo. Wakati wanampongeza, wanamletea vihera, kumbe wanampa sadaka. Hongera, hongera, umesaidia, kumbe wanampa sadaka. Dogo anaenda kubambiwa sambusa, kalimati, kabibi, kababu, akawa babu. Akili wakailaza kwenye hongera. Kumbe kabla ya hongera, weka sadaka ambayo itazima hongera za wachawi. Sio kila anayekupa hongera na kupongeza. Kuna mwingine ukishikana naye mkono umeenda. Kuna mwingine akupa zawadi umeenda. Lazima ujiwahi madhabahuni kabla hujawaiwa. Naongea haya mimi nayaelewa. Baba, mama, msipoleta watoto wenu mbele za Bwana, mkawatolea sadaka za ufadhili, mtaniambia baadaye. Adui yupo kazini kuliko unavyofikiria. Calculated. Ukishapata school fees ukampeleka mtoto shule, haleluya. Sio kila alienda shule alitoka na haleluya.
Unaweza ukaenda na haleluya ukarudi hakuna kitu. Bwana asifiwe. Sadaka ya ufadhili. Sababu ya 4, namaliza. Unapotoa sadaka ya ufadhili, Bwana atakufadhili. Ayubu 41:11 anasema, je, ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Nani aliyetangulia kunifadhili ili nimfadhili? Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Nani? Wengi mnasubiri muende kazini, ulime, ukivuna ndo unatoa sadaka. No. Umechelewa. Sadaka ya ufadhili utolewa kabla ya, mwanzo wa, kabla ya. Kabla ya unaweka sadaka. Kabla ya unaweka sadaka. Kabla ya unaweka sadaka. Kabla ya usubiri uolewe ndipo nasema Mungu ni fadhili. Kabla ya, before hujafanya chochote. Anasema ni nani aliyenifadhili ili nimfadhili? Nani? Kwa ili Mungu akufadhili lazima uweke sadaka ya ufadhili kabla ya. Mfano, Sauli kabla hajawa mfalme alitoa sadaka ya ufadhili inaitwa robo shekeli. Samueli wa kwanza sura ya 9. Sadaka ile kambeba wakati anatafuta punda wa baba zake wamepotea. Kaenda huko na huko akupata. Akasema ngoja niende nyumba kwa Bwana tutafute msaada. Anaweka sadaka robo shekeli. Mungu anamwambia Samueli, huyu aliyeweka sadaka kamtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Anamwambia mtumishi wake, tunakwenda kwa Bwana hatuna chochote. Kwa sadaka ya ufadhili unapoitoa, Mungu anakufadhili. Maana yake anakuletea msaada ambao ukudhani. Wakati watu wanawaza utalia, Mungu anakupangusa machozi. Wakati watu wanawaza umekwama, unashangaa umenyanyuliwa. Kumbe sadaka inanena. Unaenda kwenye biashara, anza na sadaka ya ufadhili. Mwambie Mungu nifadhili. Unaenda kwenye kilimo, mwambie Mungu nifadhili. Unaenda shule, mwambie Mungu nifadhili. Unaenda kwenye huduma, mwambie Mungu nifadhili. Utashangaa Mungu atakavyokuwa anapangua mafaili na kupanga mafaili. Lakini mbaya unakurupuka, baba naomba nafunga roho ya ajali, mikosi na baraa, napotoka hapa kwenda Mtwara nifike salama. Unamaliza amina, unapanda daladala, anaenda Mtwara. Unaenda kule unaambulia 0. Si kila aliyeenda kufanya kazi alipata kazi. Si kila alienda kwenye biashara alipata faida. Wako waenda bure, warudi bure. Mungu kakulinda bure na unarudi bure. Kwa sababu Mungu amesema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda bure unavuna bure. Ukipanda kwa ukarimu unavuna kwa ukarimu. Unasali bure, unafanya biashara bure, unaondoa bure, una elimu bure. Bure ni bure tu. Kila upandacho ndicho utakachovuna. Ukipanda bure unavuna bure. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Lazima uwekeze kwa Mungu. Bwana amekupa fedha, weka kanisa kijini kwenu. Mwambie mchungaji hapa, naomba unipe mtumishi, najenga kanisa kijijini. Kama una uwezo ukatafuta pesa ukajenga nyumba yako mwenyewe mpaka kumaliza, una uwezo ukatafuta pesa ukajenga kanisa ukamaliza. Kipi cha kwanza kipaumbele? Nani aliyenifadhili ili nimlipe? Leo wa Kristo, fumbueni macho. Bwana kawapa fedha, jengeni makanisa, tuwapeni watumishi huko. Bwana amekupa elimu, amekupa kipato, fadhili kazi yake. Mabani mengi kuliko makanisa. Why? Nani aliyetangulia kunipa nimlipe? Nani aliyetangulia kunifadhili nimfadhili? Na leo ninaenda kuomba kwa ajili ya Mungu akuletee msaada kwenye miguu yako. Iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimwili, iwe ni ya kielimu, Mungu atakuletea msaada. Kumbuka nimekwenda polepole ili uandike. Sijaenda polepole ili ulale. Nunua daftari, nunua kalamu. Haya mafundisho yatakusaidia kwenye maisha yako. Na tunaingia kwenye maombi bila kuchelewa. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu. Fadhili zako leo nazihitaji. Bwana, naomba rehema katika hatua zangu. Bwana, naomba msaada
Para ambapo sikufanya sawa, Bwana unirehemu. Bwana unirehemu. Yesu unirehemu. Takasa maisha yangu kwa damu yako ya thamani. Leo ninakata kamba za mauti zilizofunga miguu yangu, kamba za magonjwa zilizofunga miguu yangu, kamba za giza walizoniwekea katika ulimwengu wa roho, wakaizuia elimu yangu. Kwa damu yako Yesu, leo nasimama mbele zako Baba, wewe mwenye kufadhili. Bwana ukanifadhili katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826 na 0718267171. Kwa moyo mkunjufu sana ni kualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.